kwamba kongamano la usalama barabarani linaendelea katika jiji hilo la Mombasa. Wadau katika sekta ya uchukuzi wamekongamana kujadili mbinu za kuboresha sekta hiyo baada ya ajali za barabarani kuonekana kuongezeka. Mamlaka ya usalama barabarani NTSA imewataka madereva kuwa waangalifu huku wakiahidi msako na olenga vidhibiti mwendo hasa katika magari ya umma. Francis Mtalaki anahudhuria kongamano hilo na hivi sasa anaungana nasi mubashara. Francis Mtalaki, sijui kama kongamano lishaanza rasmi na ni yapi mbali na yale ambayo tumegusia katika kichwa taarifa hii ambayo inatarajiwa kujadiliwa zaidi katika kongamano hilo? Nimrod na mwana, ni kwamba kwa hili ni kongamano ambalo la siku tatu, na hii leo ni siku ya pili ya kongamano hili ambapo linawaleta pamoja wadau katika sekta ya uchukuzi kuja kujali ni vipi wataweza kuboresha sekta hii na kuu zaidi ni vipi wataweza kupunguza baadhi ya ajali ambazo zimeweza kuripotiwa kuanzia mwaka jana, kuanzia mwaka huu hadi mwezi Juni. Na nikiweza kupatia baadhi ya takwimu ambazo mamlaka ya barabarani NTSA imeweza kutoa kufikia sasa, na wanasema takwimu hizi ni kufikia wiki jana, maanake wanasema kuanzia Januari hadi Juni wiki jana wanasema kwamba watu 1968 wamepoteza maisha yao, na wengi nikiweza kuangalia hapa kwenye taarifa ambayo wametupatia hapa ni kwamba 699 ni waliabiria na inachangiwa sana, na wanasema kwamba ni utovu wa kuweza kufuata zile kanuni za barabarani. Lakini ukiweza kuangazia kwa karibu jana na juzi, kuna baadhi ya ajali ambazo zimeweza kuripotiwa katika maeneo mbalimbali katika taifa hili, na wakisema kwamba baadhi ya ajali hizi zinasababishwa na madereva. Na hapa kwenye takwimu mlizoweza kuzitoa kuanzia Januari hadi Juni ni kwamba madereva 181 wameweza kupoteza maisha yao, wakisema kwamba kwa sasa baadhi ya madereva wameweza kulaumiwa na wale wamiliki wa magari kwamba vidhibiti mwendo huenda wameweza kuviharibu, na kwamba baadhi ya magari wanaenda kwa kasi mno, diposa ajali zimeweza kuongezeka katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kando na haya, ni msimu wa siasa, utaweza kuona kwamba wanasiasa baadhi yao wakiweza kutuhumiwa kuweza kutumia magari ya serikali, magari ya umma kuweza kufanyia kampeni. Kando na hayo pia utaona wanasiasa wanapotembea au wanapofanya siasa zao katika mikutano ya hadhara, utaona kwamba baadhi ya kanuni hazifuatwi, haziendani na kanuni za barabarani. Kwa hivyo ni mengi yanayojadiliwa katika kongamano hili la siku tatu. Niweze kumhusisha mmoja wa wadau hapa, tueleze labda umuhimu wa kongamano hili kizingatio kwamba matukio ya ajali yameweza kuongezeka, watu 1900 na zaidi wamepoteza maisha yao kuanzia Januari. Naam, naitwa Bwana Samuel Msumba kutoka katika mamlaka ya usalama barabarani NTSA. Na leo tumekongamana hapa na wadau tofauti kutoka nchi nzima, kutoka kaunti zetu na pia mashirika ya kibinafsi tuko hapa leo, na serikali kuu pia tuko hapa. Na lengo kubwa ambalo tuko hapa ni kuangalia jinsi tutaboresha usalama barabarani katika hii nchi. Ulivyosema kweli kwamba idadi ya watu inazidi kuongezeka wanaofariki barabarani. Kwa hivyo tuko hapa ili kuangalia ni masuala yapi ambayo tunapaswa kutekeleza. Kipindi ambacho tumekuwa nacho zaidi ya miaka 10 iliyopita, kile ambacho tulikuwa tutatekeleza mambo mbalimbali, ile tunaita katika kimombo the UN decade of action, kwa sababu tunatekeleza mambo haya tukizingatia pia utaratibu wa ulimwengu mzima, ile tunaita best practice. Kuvutuko hapa pia kuangalia ni mambo gani ambayo tulifanya vizuri na yale gani ambayo hatukufanya vizuri ili tuweze kurekebisha, kwa sababu sasa hivi tunaingia katika kipindi cha pili cha hiyo action plan ambacho kitaendelea mpaka mwaka 2030. Kwa hiyo tunaangalia kama nchi, je, mambo gani ambayo hatukutekeleza vizuri wakati ule, ni wakati gani sasa, wakati huu ni mambo gani ambayo sasa tutatekeleza, tutajaribu kuboresha zaidi. Kuna magari ya umma ambayo yamekuwa kihusika na ajali, labda ni sababu zipi ambazo mmeweza kutambua zinasababisha ajali hizi? Naam, ukiangalia asilimia kubwa sana, zaidi ya 90% yatokana na tabia zetu sisi wenyewe watumizi wa barabara tu. Kwamba utaangalia wengi wetu sisi wa Kenya tunazo leseni nzuri, tumekwenda katika shule nzuri za kuendesha magari haya, sisi ni wasomi, watu tu ambao tunaelewa mambo haya, lakini hatuzingatii kanuni za sheria za barabarani. Kwa hivyo inakuwa ni tabia tu, mtu anakunywa
anakwenda kwa kasi. Haya ni mambo ya kitabia tu. Unakataa tu kutii. Na ni tabia tu zetu. Mara una overlap, unafanya nini? Hiyo ni tabia tu. Wewe gari limejaa abiria tayari. Na wewe unaingia hilo gari, tunaambiwa kuna nafasi, nafasi hata haipo, kisha wewe unaingia tu. Sasa hivi unaona katika hizi kampeni watu wanasimama hata juu ya magari, na inatishia, kwa sababu ni maisha hapa tunazungumzia. Kwa hivyo ni tabia zetu tu ambazo zinachangia sana asilimia kubwa zaidi ya ajali hizi za barabarani. Ndio kuna simu zingine za barabara pia ambazo utakuta labda zina shida kidogo hapa na pale, lakini barabara nyingi ni nzuri sasa hivi humu nchini. Serikali imejibidisha kabisa kujenga barabara ambazo ni nzuri sana. Magari pia ndio uchangia wakati mwingine, lakini ukiangalia magari mengi ambayo Kenya wanaendesha ni magari mazuri tu, magari mengi ni mapya tu, lakini inakuwa kwamba tabia zetu sasa sisi kama watumizi wa hizi barabara kidogo ndio changamoto. Na kando na hayo pia kuna swala la vidhibiti mwendo hususan kwa magari ya umma. Manake ukiweza kuangalia kama ajali mbili ambazo zimeweza kuripotiwa na vyombo vya habari, wengi wanasema labda vidhibiti mwendo huenda kuna hitilafu hapo. Na ukiangalia vidhibiti mwendo ambavyo tuko navyo hivi sasa ni vya kidijitali. Kitambo kidogo tulikuwa na vidhibiti mwendo ambavyo vilikuwa vya kidijitali, vile tulisema analog katika kimombo. Na vilikuwa vidhibiti mwendo ambavyo watu wengi walikuwa wanajaribu kuitlafia navyo hasa madereva. Lakini kwa sasa vidhibiti mwendo ambavyo tuko navyo sasa ni vile vya kidijitali. Ukijaribu tu kucheza navyo, sisi katika ofisi tunaona kwa sababu ni kidijitali, tunaweza kuona kwamba kidhibiti mwendo hicho hakifanyi kazi. Na kwa sasa tunafanya kazi hii karibu sana na wale wanaouza vidhibiti mwendo hivi. Ikiwa itapatikana kidhibiti mwendo chako hakifanyi kazi katika gari fulani, hata wewe uliyeuza tutakuja kukuandama. Kwa vile sisi tunawapa hizo leseni hawa wauzaji, kwa hivyo pia tunawaandama. Kwa hivyo kidogo naweza kusema kwamba mambo yamebadilika, sio kama kitambo. Sasa hivi hauwezi kucheza kidhibiti mwendo hicho kwa sababu itaonekana kwenye mtandao wetu, itaonekana kwamba hii speed unaoenda kidogo si kawaida. Na mwisho kabisa kuna swala pia wengine wanasema kwamba kuna zile bumps leo mmeweka ama zinawekwa na baadhi ya wale ambao wanahusika kwa barabara, lakini hawawezi kuwa notify kwamba kipo hapa, na baadhi yao wameweza kulaumiwa kwa ajali. Naam, hivyo imeonekana katika maeneo mengi, unakuta hata wananchi wenyewe wanaamka leo usiku tu wanaweka ile bump, na hiyo ni hatia. Kazi ya kuweka bumps katika barabara ndio sio kazi yetu NTSA, lakini ni ya wenzetu wa Kenha, Kura na Kera ambao wanahusika na ujenzi wa barabara. Lakini hata sisi pia tunahusika kidogo, kwa sababu tunaangalia ikiwa hiyo bump itasababisha ajali, basi tutakuja pale tuiangalie na tutawaambia hao wenzetu katika zile agencies zingine, Kura, Kenha, ili waangalie sehemu hiyo. Lakini wewe mwananchi haupaswi kuweka hiyo bump. Hata kama ndio mtu wako aligongewa pale, si vizuri usiweke hiyo bump, ni hatari. Mwisho na kifupi kabisa, upande wa wanasiasa na siasa zao, kizingatio kwamba lazima siasa iendelee na kanuni za NTSA ziweze kufuatwa, wapi kutaweza kuwa na lugha safi? Naam, ni ombi letu kwa wanasiasa kwamba ndio tunajua mnatafuta kura, lakini jameni, tufanye kwa njia ya heshima kidogo. Tujali maisha ya wale ambao watatupigia kura. Kumbuka hawa unaoninginiza juu ya gari, juu ya lori, ndio watakuja kukupigia kura hiyo. Lakini sasa ikiwa unawaninginiza kwenye lori, wewe ndio unaweka katika ile matatu excess, wamejaa kila mahali, wakifa nani atakupigia kura? Kwa tunaomba wanasiasa, jameni, tuwe na heshima kidogo, tutii hizi sheria, kwa sababu kumbuka ni maisha. Si tu kwamba ni sheria tu, ni maisha tunazungumzia hapa. Na tumeona hii tabia ya watu kubebwa juu ya malori na magari yale kidogo inatishia. Tunaomba wanasiasa wetu kidogo hapo wapungue. Hata kuweka yale mabango makubwa makubwa nyuma ya yale magari, ikawa kwamba hata huoni nyuma, hiyo ni kwanza ni hatia na ni hatari pia kwa yule mwendeshaji, kwa sababu haoni nyuma kinachoendelea kule. Kwa tunaomba tu kwamba kipindi hiki, hebu tuwe na heshima kidogo, tuheshimu bado sheria za nchi. Asante sana. Ni mmoja wa maafisa wa mamlaka ya barabarani NTSA ambaye anahudhuria pia kongamano hili, akitueleza mengi kuhusiana na kongamano hili ambapo hapo kesho ndio kongamano hili litakuwa linakamilika rasmi, na anavyosema kwamba anawahitaji wanasiasa kuweza kufuata kanuni za NTSA, japo wanauza sera lakini
kanuni lazima ziendelee kufuata. Ni kongamano ambalo tutazidi kulifuatilia, manake idadi ya wale ambao wameweza kupoteza maisha yao kufikia sasa wanasema ni imeongezeka ukiweza kulinganisha na mwaka jana ambapo ni watu 1800 hivyo ambao waliweza kupoteza maisha yao.